nashukuru nyinyi sana wale mmefika hapa siku ya leo kunisindikiza. Uliona nilifika hapa nikatoka tena. Kabisa. Kwa sababu nilisahau document moja na hiyo nimepata sasa officially. Kuanzia siku ya leo nilipata hii certificate. Sasa nikipata hii certificate, wani hapo. Sawa, itasawa. Unanisikia? Nasema sasa certificate ndio hii. Hii sasa ndio ile iko uchaguzi. Unasikia watu kuzi walianza siasa. Ya kusema tumushini Mwarama wezi kuwa kiria aliende kusimama. Nekuwa kiria adi ama siyakuwa kiria. Nekuwa kiria adi. Sasa kasi yenu. Nikuwa muka tarehe 9. Mwani mpigie mushini Mwawenu. Yeye anaendelea kufanya kasi. Kwa sababu yeye ndiye anajua ile kasi anafanya. Si watoto wanasoma shule? Si mmeona mapepo ma perimeter wote tumeweka kwa mashule? Si mmeona ile police station pale chini? Si mnakuja kwangu tunaongea? Hao wengine mnajua kwao? Nani anajua mahali kama anaishi? Nani anajua mahali yote anaishi? Kwa hivyo ni mimi peke yangu mnajua? Mtanirudisha? Wacha nione kwa mkono wala utanirudisha. Asante sana, Mungu awabariki na mkumbuke tarehe 9 pia tuko na gavana wetu Bwana Riki Nyanjui hapo kwa chama yetu ya Jubilee. Nione kwa ishara ya mkono wala utapigia Riki Nyanjui. Tuko pia na Karanja, Karanja ndiye anasimama senator wetu hapa na Nakuru, nione senator. Asante sana Women Rep Ninjambi. Maimu siye kutoka juu mpaka chini ni suit. Isipokuwa mahali inaitwa Kaputembwa. Kaputembwa tunaenda kupatia mtu mwingine, si mtu ya ODM. Kwa sababu alienda akanunua certificate, hiyo sisi hatuwezi kumpigia. Ukikuja mahali inaitwa Shabab. Yule Shabab mkora alienda akanunua certificate. Huyo tutapigia mtu anaitwa Garani. Tumekubaliana. Wacha nione wala tumekubaliana hivyo. Sasa kutoka hapa, wacha tuelekee kidogo, tukaenda mpaka kwangu kwa nyumba, bado tuliazia, sivyo? Oh, niko na mwenzangu hapa. Na pale na Nakuru Town East. Tuko na speaker wetu. Bwana Joel Kairo, mnamjua? Nafikiri kuja hapa, wacha kuja hapa juu. Wacha tunajua sisi hapa Nakuru East and West ni kama mapacha. Sasa pale lazima tuende kufanyia kampeni na kesho wacha kuja hapa. Na kesho tutaenda sisi sote. Mpaka kuanga tukusindikize. Si amekuja kunisindikiza? Itakuwa mzuri tuende. Sasa si kampeni imeanza? Hiyo ndio kazi tunaenda kufanya. Kwa hivyo kutoka hapa tukipita hivi tutamalizia kwangu. Nafikiri mama ameenda ametengeneza chai ama tutakuwa kitu. Hayo mambo yakiwa mzuri tutafanya vile tunajua, si ndio? Tutaendelea kule kwa this time, si ndio? Wacha kaina muongeze dakika moja ndio tuende road show. Asante sana. Nakuru West oye. Arama oye. Ukiona Arama, ukiona Arama, ukiona Arama, hawa wengine waenda wapi? Waenda wapi? Nikisema Arama mnasema tano fresh, sasa? Arama, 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 Jubilee, mbele pamoja, sasa? Jubilee, Azimio la Umoja. Asante sana vile mmeelezwa. Majina yangu ni Joel Maina Kairo. Mimi nasimama kule Nakuru Town East kama mbunge wa upande hiyo. Na leo nimekuja kumsindikisha ndugu yangu Arama kuchukua certificate ya IEBC, na pia nawakaribisha kesho. Mtasindikisha kesho? Mtasindikisha kesho? Wangapi watasindikisha kesho? Nikimalizia niseme kwa Arama umefanya kazi. Upande ya ukule kwetu tunaangalia upande hii tunajihurumia. Kama ni mabarabara umejenga. Kama ni mataa umeweka. Kama ni mashule umejenga. Kama ni polisi umejenga. Hata kuna polisi moja hapa nasikiletwa 5 star, Kaptembo 5 star polisi. Ajenda wakati kulifanya makosa ya dole kwa lazima nipeleke Kaptembo ni nani? Hiyo ni kazi ya Mbea Arama. Ngapi atapatia Arama kura kwa shamba?
sana, wacha tuende msafara, alafu tuende yetu kesho, sasa? Sasa? Baba? Nikisema baba, mesema state house. Baba? Baba? Mama? Mama? Nimelejia lembo, tunaindianga mama? Nasikia sauti, tunaijua? Hebu tuende lembo. Nasikia sauti, sauti ya mama. Sindia, tumesikia sauti ya mama. Si alikuwa hapa jana? Na tunamwambia pia akuje, sasa akuje na baba. Baba na mama wakuje wapi? Wakuje wapi? Wamesikia hiyo sauti. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana wanakaita, tutakuunga mkono. Waje tupate mama. Unajua niliwaambia leo asubuhi kwangu. Mtu akikuja kufanya kampeni, tunataka kuona bibi yake, si kweli? Tumesikia sauti ya mama. Ndiye aenda kuwatengeneza chai. Asante mheshimiwa, wana Nakuru Town Bwasi oye! Oye vijana! Wamama oye! Wazee tuko hapa! Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Mrs. Florence Arama, mimi ndio mke wa mheshimiwa kwa wale amnijui, na nashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi leo, na nashukuru sana sababu tumepata certificate ya IEBC. Mmejitolea, mmewacha mambo yenu, mkakuja in support wa mheshimiwa. Kwa hivyo nashukuru sana na nasema Mungu awabariki, awatende mema, tutembee safari tukiwa pamoja, maana tulianza wakati wa 2012. Tulianza pamoja na nyinyi, kwa hivyo tusiwachie njiani. Naomba nyinyi wakati wa August 9th mtaamka mapema tupitishe mheshimiwa. Thank you.